Mwana mpotevu. Luka 15 mstari wa 11 hadi 22. Palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili. Mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya urithi wangu." Basi akawagawia mali yake. Baada ya muda mfupi, yule mdogo akakusanya vyote alivyokuwa navyo, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali yake kwa maisha machafu. Baada ya kutumia kila kitu, kukawa na njaa kali katika nchi hiyo yote. Naye akaanza kuhitaji. Kwa hiyo, akaenda akajiajiri kwa mwenyeji mmoja wa nchi hiyo, naye akamtuma kwenye mashamba yake kulisha nguruwe. Alitamani kushiba tumbo lake na maganda waliokuwa wanakula nguruwe, lakini hakuna mtu aliyempa chochote. Aliporudiwa na fahamu zake, akasema, "Ni watumishi wangapi wa baba yangu walio na chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa njaa? Nitaondoka na kurudi kwa baba yangu na kumwambia, 'Baba, nimekosa juu ya bingu na dhidi yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Unifanya kama mmoja wa watumishi wako.'" Basi akainuka na kwenda kwa baba yake. Lakini alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamhurumia, akamkimbilia mwanawe, akamkumbatia na kumbusu. Mwana akamwambia, "Baba, nimekosa juu ya bingu na dhidi yako. Sistahili tena kuitwa mwana wako." Lakini baba akawaambia watumishi wake, "Haraka haraka, leteni vazi lililo bora zaidi na kumvika. Mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama aliyenona na mchinje. Hebu tufanye karamu na kusherekea, kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa naye yuhai tena. Alikuwa amepotea naye amepatikana." Kwa hiyo wakaanza kusherekea. Yesu alitoa mfano huu ili kutusaidia kuelewa kwamba tunahitaji kuwasamehe wengine mara kwa mara. Tunaonywa tusifuate mfano wa mtumishi ambaye yeye mwenyewe alisamehewa deni kubwa, lakini hakuwa tayari kumsamehe jirani.